Baada ya malalamiko ya wakazi wa mji wa Goma kuhusu ukosefu wa maji katika baadhi ya kata, gavana wa kijeshi Meja Jenerali Peter Chirimwami ameanzisha miradi ya bomba ya maji katika kata mbalimbali hii leo Julai 17 mwaka 2024. Chirimwami amesema hii ni kujibu mahitaji ya wakazi wa Katoi, Kisoko, Karimbi. Je vois sur le WhatsApp, je vois là où on écrit Goma avait de l'eau. Ça signifie que c'est un besoin social. Et donc nous devons trouver la solution au problème de la population comme le veut le chef de l'État, commandant suprême. Mradi unaopongezwa na baadhi ya wananchi wanaokosa maji kila siku mjini Goma ukiwa karibu na Ziwa Kivu, lakini wakazi wanataabishwa na ukosefu wa maji. Baada ya uzinduzi wa mradi huo, Chirimwami ameendelea na ukaguzi wa barabara anazojenga kwa ushirikiano na kampuni binafsi mjini Goma, Kivu ya Kaskazini. Ne s'agit pas seulement de lancer les chantiers, mais il faut faire le suivi. Donc comme il y a au moins 30 jours qu'on a lancé ces chantiers, il fallait suivre, voir où est-ce que nous en sommes. Ils sont en train de nous expliquer les difficultés qu'ils ont connues, mais nous pensons trouver des solutions rapidement parce qu'on doit dégager la machine qui a bloqué la route. Essayer de résoudre les problèmes de la tuyauterie de la région des eaux. Hii ikiwa ni miradi ya kwanza kushuhudiwa Kivu ya Kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo licha ya uwepo wa matatizo ya kivita. Jina langu Daniel. Daniel. Unaweza kutuambia uko naona aye majenzi ya hii barabara? En fait, tunashukuru kwanza kwa kurugenzi wa nchi yetu. Tunaangalia hii viko nafanya sevre, viko natusaidia sana sana sana. Kwa jua kujenga, tulisikiaka kwa jushe, tulikuwa tuko pale, tuko nuona playa wa kurukenzi gii. Biko natonesha gii, tutatengeneza inchi yetu ikuwe mzuri. Baga tonesha playa seme, tutatia mabrodir. Tunazianzia make hapa kushaba, tunashuka ti palo kominde karosimbi. Nanjo gii stuko naenda, make, nukushukuru tu Mungu kwa juu ni evra danze sana. Mukomine make njoo ilikuwa uchafu. Njoo komine make ilikuwa inaribika ribika. Mena angalia wakurugenzi. Mungu awabariki sana na vendele tu kubyebiko afanya mzee. Asante. La population elle je crois qu'elle est consciente qu'il y a des petits problèmes et qu'il faut que les travaux sont entraînés. Ce que je dois dire c'est que la population doit s'approprier ce projet. Ça ce sont les chantiers de l'état de siège. Nous voulons que ça soit un souvenir pour la population du Nord.